maringo sana kwa comedy industry. Nasikia uongo. I don't talk to anyone. Sitakangi fitina. Kila mtu akae na maisha yake. Panda stage chapa jokes and a home. Utaki mbwe mbwe. Ah, mimi wanasema kama mimi ni loner. Mungu fanya maisha yangu kila kitu vyangu. Introvert. These are the ones that mimi ni introvert. Wajapata jimi na kitu wako. No. Terence is among the few guys who I call brothers in the industry. And it's because I remember the journey we've come from, bro. Kumbuka Club Sound. Tumeteseka hii town. Nambia rasa wana friend mchezo. Bro, kumbuka us, how much were we being paid at Club Sound? We were being paid, either we were being paid with food or we are being paid 1500 for two. So ni 750. Na sayo kuna dem hapo Kierere ameitisha wine ya 3K. Ajui utaishi aje. Ameitisha wine ya makuzo. Ya makuzo. Makuzo wane. Na bado, unajua shida hizi club, ukiwa pale ukiperform, unaona huyo demi yako, wai kwa hapa. Unaona demi yako hapo akipiga oda, unapiga hesabu yako, unaona hii bro. Tushapita 750. Already? Ushaanza kuniomba, nipe 750 yako nilipie huyu. Next week ni kuachie. Ama, unajua already kuna deni ya show ya next week. So next week lazima ukamu. Next week unakuja kufanya sare. Ndiyo ushikanishe. Unafanya show in advance. Ladies and gentlemen, before we continue the show, please also allow me to invite, of course, this was a surprise.